pia wao waonyeshwe wanavaa na waonyeshwe ingawaje tuatarajia kwamba kwa muda wa siku 60 zifuatazo kandarazi hizi zote zitakuwa zimemalizika. Kandarazi watatu hawajaanza kazi yao, na pia tutawapa onyo kali kwamba wasipokuwa tusipopata wameanza kazi zao kesho kutwa watachikuta basi hawana kazi, hawana kandarasi, tumewatupilia mbali na kutafuta wengine. Manake vijana ni wengi hapa ambao wana uwezo au sio? Ambao wanataka kufanya kazi. Tusione wanakandarasi ambao wanaregarega katika utendazi kazi.